Ebwana, msanii Nicah the Queen amezua gumzo kwenye mitandao ya kijamii baada ya kupakia video kwenye page yake Instagram akimuosha mume wake miguu. Katika video hiyo Nicah anaonekana akimsugua mume wake miguu kwa sabuni huku akifuatisha na maneno ambayo anasema mwanamke penda hadi wakome. Mimi nawe hadi mwisho utakutengeza huyo mtu wewe wajui. Unasikia baby? Hapo. Hapo vizuri eh? Madam. Jifunze kutengeza ume wewe. Usikubali uende kule salu. Washikashiko wasijui nini baby, mimi nitakutengeza nitakukanda. Lakini bwana, baadhi ya watu kwenye mitandao ya kijamii wamezidi kutoa maoni tofauti, huku wengine wakisema kwamba anafanya hivyo sababu siku ya wapendanao ama Valentine's imekaribia. Lakini bwana Nicah kupitia ukurasa wake Instagram ameweza kujibu na kuwaonya wakosoaji wake. Hey, but women Allah, yani after I posted him doing things for him, now muna kuja DM yangu, oh, ashain tumia DM, oh, ashain katia, oh, he's not a good person. Wata naulize swali, unataka nifanye nini? Ni muache. Aya, usikuje kwa DM yangu, ama kwa simu yangu, kuniambia, oh, ashain katia, oh, ashain tumia DM, oh, ashain, kama una boyfriend mwingine wa kunipatia. Mnasikia? Kama hauna boyfriend mwingine wa kunipatia, na ujue itawork, na ujue atanichunga, wachana nayo jisimuachi. Aya, mkatie sahi uone kata ingia box. Kama una nguvu mkatie.